So, if I was an animal, which animal would I be? Most probably a dog. Why? You know, it's only a dog that you abuse and chase it away, then the next minute you call it for food, it comes. Like, why did you call me here? Clearly, we were over. So, umemaanisha mimi unaweza niweka kwa kama ningekuwa animal ningeweka kwa dogs. Most probably, yeah. A dog fits you well. Sure. Mm-hmm. Okay, ni sawa sawa basi, lakini unaona saa hii niko na mtu mzuri sana yule ananiweka kwa class 4. Sio unajua wewe uingizo sikoongea. Aungeniona vizuri. By the way, hebu niangalie kama maisha inanikula venye nakukula. Hebu niangalie vizuri. Kutoka chini hadi juu alafu niambie venye wewe sasa uko mmejaa vumbi. Kama maisha ikukuli, why are you sweating, man? Why are you sweating so frequently? Chakula ni moto. Wewe ni kitoa moshi. Kwa nini unadhani hapa ni ice cream tunalamba lamba hapa? You've not even tasted the food. Ushaanza kusema chakula ni moto. You've been sweating since we sat here. Kwani umekuja ukikimbia?